la voix. C'est la croix de Michel Gioni à la voix. C'est la limite de Chinalaco. Una hizo alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. C'est maintenant, alléluia. Alléluia. Nataka nikae nawe Yesu. Napenda niishi nawe Bwana. Nataka nikae nawe. Napenda niishi nawe Bwana. Mwambie Bwana nataka nikae nawe Bwana. Nataka nikae. Nyosha mkono wako juu kabisa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Napenda niishi. Ndio Bwana, ndio Bwana. Nataka nikae. Haleluya. Ni matamanio ya moyo wangu. Hallelujah. Nataka nikae na. Nataka nikae. Hallelujah. Nawe. Nyosha na mkono wako mwambie Bwana napenda niishi na. Napenda niishi nawe Bwana. Mwambie tena Bwana nataka nikae. Nikae nawe Bwana. Basi tena Bwana sauti mwambie napenda. Napenda niishi nawe. Nataka nikae. Mwambie Yesu napenda, napenda, napenda. Kila siku ni kila saa. Ni utazame uzuri wako. Nataka. Tena Bwana napenda niishi. Thank you Jesus. Sema tena nataka. Ikae. Ni utazame uzuri wako. Ishi nawe. Ni utazame uzuri wako Bwana. Napenda, napenda, napenda. Hebu mwambie Bwana natamani nikae nawe. Mwambie kwa kinywa chako napenda niishi nawe. Napenda nitembee na wewe. Napenda nizungumze na wewe. Maana lugha yako ni nyepesi. Nimekutana na lugha nyingi. Lakini lugha yako ni nyepesi. Na ndio maana ninatamani nikae na wewe. Natamani niongee na wewe. Kwako kuna majibu. Kwako kuna majibu ya maswali yangu. Usikae kimya, mwambie Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Thank you Jesus. Mwambie Bwana, mwambie Bwana ninatamani. Mwambie ni matamanio ya moyo wangu. Mwambie ni matamanio ya moyo wangu. Mwambie ni matamanio ya moyo wangu. Nisiwe peke yangu. Nataka nikae nawe Bwana. Napenda niishi nawe Bwana. Nyosha mkono wako juu mwambie Bwana. Nataka nikae.
Bwana. Mwambie Bwana ninapenda niishi na wewe. Napenda niishi na wewe Bwana. Mpazie Bwana sauti mwambie nataka nikae na wewe. Nataka nikae na wewe. Mwambie napenda kuishi na wewe Bwana. Mwambie tena Bwana nataka nikae na wewe. Nataka nikae. Thank you Jesus. Na wewe. Mwambie napenda niishi na wewe. Napenda niishi. Thank you Jesus. Na wewe. Mwambie tena Bwana nataka nikae na nataka nikae. Na wewe. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe. Ufalume wako uje. Mapenzi yako Baba yatimizwe. Ufalume wako uje. Mapenzi yako Baba yatimizwe. Karibu Yesu, karibu Bwana, siku zote Mtakatifu mpendwa wetu, tunajileta mikononi mwako Mungu tukiwa na wingi wa shukrani. Siku hii ya leo tumeiona alfajiri na mapema ukiwa pamoja nasi. Umekuwa nasi mahali pote ambapo tumekwenda kupita Mungu, ukatufunika kwa damu yako Yesu Kristo. Na sasa umetuleta tena mahali hapa panapotisha kama nini kwa ajili ya uwepo wako. Tunakushukuru sana sana Mungu wetu. Na tunakuomba utustahilishe sasa Mungu. Tunapoimba nyimbo hizi za sifa ukapate kuzipokea na shukrani tunazozileta kwako. Tunakuomba utustahilishe Mungu kuweza kukaa chini ya miguu yako kusikiliza tena ujumbe wa neno lako. Tunajiweka wakfu mikononi mwako na mbele zako Mungu wetu. Katakase mawazo yetu, kafungue milango yetu yote ya maarifa. Kafungue mioyo yetu ili kwamba tuweze kukuelewa Mungu. Tunakwenda kufunga nguvu zote za yule mwovu ibilisi na mawazo ya kutawanyika. Tunawitia uwepo wako ukapate kututawala. Roho Mtakatifu njoo sasa, tukimweka wakfu yule atakayesimama kwa niaba yako Mungu kukuwakilisha katika kunena. Mfunike katika damu yako.
Roho Mtakatifu sasa njoo uendelee kutamalaki katika jina lako takatifu. Amen. Nilalapo na niamkapo, wema wako bado uko kwangu. Nilalapo na niamkapo, wema wako bado uko kwangu. Nimezungukwa na nguvu zako, ewe Yesu, rafiki mwema. Tunashukuru sana praise, tunashukuru sana kwa waimbaji wote. Mungu amepokea sifa zetu, tumpigie makofi ya shangwe. Nipende kuweka mambo jambo moja mbele yetu kabla hatujasikia neno juu ya jinsi ambavyo Mungu ameshuka kuhudumia watu wake kwa kikundi, kwa timu ile ya wachungaji wanaotoa ushauri. Kama ambavyo tumetangaziwa kwamba kwa mwezi huu tutaendelea tena na huduma ya ushauri, na siku hii ya leo wameweza kuhudumiwa na kusikilizwa watu wapatao 104. Waliorudi kwa upya na kutengeneza mambo yao na Mungu kwa kurudi kundini ni watu 38. Sifa ni kwa Bwana na utukufu ni kwa Bwana. Karibu mtumishi. Nisikie tena makofi yako kwa Yesu aliye hai. Kama bado unaweza, unaweza tena kufanya zaidi ya hapo, makofi yako kwa Yesu aliye hai. Hallelujah. Ipungie mkono wako kama una amani. Kwa unyenyekevu tunamshukuru Mungu aliyetupa jioni njema ya baraka. Kuna mahali tunaenda, mwambie mwenzako kuna mahali tunaenda. Mwambie jirani yako kuna mahali tunaenda. Inaomba tuanze kuzungumza somo linalosema kifungo kwenye miguu. Kifungo kwenye miguu. Na tunamuomba Mungu angalau siku ya Alhamisi tuwe na maombi maalum ya kuomba. Kadri tunavyofundisha na kuzungumza, tuwe na siku moja ya kuomba kwa ajili ya miguu yetu. Tunachoamini, tutamimina mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye hizi sakafu na kila kifungo kitakatika. Na tutazungumza kule mbeleni kwa nini tutamimina mafuta ya Roho Mtakatifu. Najua nikizungumza kumimina tayari picha fulani unayo. Hatutamimina hayo. Tutamleta Roho Mtakatifu kwa maombi huku ndani. Niruhusu nianze nifundishe taratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba nianze na mstari uliopo kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 13 mstari wa 27. Ayubu 13:27. Kifungo kwenye miguu. Ayubu 13:27. Ayubu 13:27. Waitia miguu yangu katika mikatale na kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama kuzunguka nyayo za miguu yangu. Naomba nirudie tena. Waitia miguu yangu katika mikatale na kuyaua mapito yangu yote, wajiandikia alama kuzunguka nyayo za miguu yangu. Nilipokuwa nasoma mstari huu sikuelewaga kabisa. Na Mungu alipoona sielewi, akanisaidia kunikutanisha na watu ambao walinieleza maisha yao wakihitaji maombi. Mmoja akaniambia siku moja usiku akiwa amelala aliota ndoto ya nyoka anadunga mguu wake kwa chini. Na akaamka akafikiri ni ndoto ya kawaida. Ndio alikuwa anaanza biashara. Anasema akapakia gari lilokuwa na mzigo wa kwake na abiria wengine. Akiwa katikati ya safari, anasema ni kama aliona, haikuwa halisi, lakini nyoka amekuja kule kwenye gari, anataka kumdunga ule mguu ule ule ambao aliota kwenye ndoto. Kwa hiyo alichokifanya, akapiga kelele, na zile kurupushani zilizotokea akajikuta ameumia mguu ule kwa namna ambayo unahitaji kukaa chini muda mrefu. Anasema baada ya kupona haukuchukua muda mrefu, akapata ajali ya gari mguu ule ule tena, akarudi tena chini. Anasema mwalimu, nimekuwa chini muda mrefu kwa sababu ya mguu huu unaoniona, mpaka imebidi madaktari waniwekee chuma, lakini kila ninapokazana kunyanyuka kuna kitu kingine kinanirudisha chini. Sikumuelewa sana. Kwa nikamwombea. Wakati natoka kwenye eneo lile, nikakutana binti mwingine ananisimulia ambavyo alipata shida kwenye ndoto, na akaenda kwa watu fulani kuwashirikisha. Na wale watu walichokifanya, wakachukua mafuta wakampaka kwenye nyayo chini. Na anasema tangu alipopakwa yale mafuta, ndoto zake, maono vikapotea, na amekuwa akiota nyoka anajizinga kwenye ule mguu. Ikanigharimu kurudi kwenye mstari huu upya na kujifunza tena. Na Mungu akawa ananifikirisha mambo matatu. Jambo la kwanza, kwa nini adui anapambana na mguu au na miguu yako? Kwa nini adui anapambana na miguu yako? Ni kwa sababu ndiko kulikowekwa nguvu za kiagano. Biblia inazungumza wakati Mungu anaachilia adhabu kwenye bustani ya Eden kwa ajili ya shetani, kwa sababu ya kosa alilofanya, anamwambia kwa tumbo utakwenda na mavumbi yatakuwa chakula chako. Lakini jambo la pili, ninaweka uadui kati yako na uzao wa mwanamke. Wewe ukitaka kumweza, ukitaka kumshinda, utamuuma kisigino, lakini yeye atautumia mguu wake kukuponda kichwa. Kwa hiyo shetani anajua akiushambulia, akifunga nyayo zako, ana nguvu ya kisheria, ana nguvu ya kimamlaka ya kukutawala na kukuonea. Kwa hiyo atakachokifanya kwa gharama yoyote, atahakikisha ya kwamba anashambulia mguu wako. Maana ndipo kulipo na agano la kivita,
ndipo kulipo na agano la ushindi. Lakini jambo la pili, kwa nini shetani anashambulia mguu wako? Ndipo kulipowekwa nguvu za kiutawala, nguvu za kumiliki zimefungwa kwenye nyayo zako. Kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa tatu. Yoshua moja tatu. Wasomaji wa Biblia wanafahamu Mungu anamwambia Yoshua, kila zinapokanyaga nyayo zako, kila zinapokanyaga nyayo zako, nimekupa nipa kwako, nimeweka mamlaka kwenye nyayo, nimeweka nguvu ya umiliki kwenye nyayo, zinapokanyaga nipa kwako. Na unaweza ukaelewa kwa nini kwenye kitabu cha Yoshua mlango wa sita Mungu anamwambia Yoshua, nimekupa Yeriko, lakini mbinu ya kuitawala imefungwa, imeziribwa, hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia wala kutoka. Kwa hiyo ninataka Yoshua uchague watu watakaozunguka mji siku saba, watazunguka kimya kimya, wasizungumze, wazunguke. Kwa nini wazunguke? Kwa sababu nguvu za kutawala zipo kwenye miguu. Kadiri wanavyoizunguka Yeriko, nguvu nyingine zinazotawala Yeriko zinaondoka, zinashuka chini. Nguvu nyingine zinazotawala Yeriko zinapungua, zinaondoka. Yoshua, zunguka kimya kimya. Siku ngapi? Sita. Alafu baada ya siku sita, siku ya saba zunguka mara saba. Ukimaliza ya saba, piga kelele. Kelele ya nini? Ya kwamba mamlaka ya Yeriko imeanguka, mamlaka ya Yeriko imevunjika, mamlaka ya Yeriko imeondolewa. Imeondolewaje? Kila zinapokanyaga nyayo zako, nimekupa nipa kwako, nimekupa nipa kwako, nimekupa nipa kwako. Kwa namna hiyo usitegemee shetani aihurumie miguu yako. Kama ndiko kuliko na nguvu za utawala, usitegemee shetani aichukulie kawaida. Na ndio maana kuna watu wana vita kwenye miguu. Saa nyingine unaumwa miguu usichojua, ukienda hospitalini hata hawajui unaumwa nini, unasema nawaka moto chini ya nyayo. Wao wenyewe hawaelewi shida nini. Sikiliza, kuna vita kwenye nyayo, kwa sababu adui anataka kufunga kwa mikatale, akuondoe kwenye lengo, akuondoe kwenye umiliki. Na tumezungumza hapa, Alhamisi tutaomba nguvu za Roho Mtakatifu zije katikati ya nyayo zetu, zirudishe nguvu ya kumiliki na nguvu ya kutawala iliyoondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko kuliko na nguvu ya utawala. Kitabu cha Warumi mlango wa 16 mstari wa 20. Warumi 16:20. Naye Mungu wa amani atamseta chini, atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Naye Mungu wa amani atamseta shetani, atamweka, angalia anapokaa, anaturudisha kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanamke uzao wake utakuponda kichwa, naye Mungu wa amani atamseta upesi. Hebu sema upesi. Shetani chini ya miguu yenu, muwe na nguvu ya kumtawala, muwe na nguvu ya kumiliki, atamseta upesi. Hebu sema upesi. Nisikie watu wanaosema upesi. Nisikie watu wanaosema upesi. Nisikie watu wanaosema upesi. Kwa hiyo shetani anajua akiweza kubana miguu yako, amebana nguvu ya kiutawala iliyopo kwenye miguu yako. Lakini jambo lingine, shetani anapambana na miguu yako kwa sababu miguu ni mwako ndiko kulikofungiwa habari njema, ndiko kulikofungiwa habari za uzima kwenye miguu yako. Wangapi wanakumbuka Warumi 10:15? Ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Miguu, habari njema haipelekwi na mdomo, inapelekwa na miguu. Na ndio maana kuna vitu vya ajabu sana vinatokea. Miguu ikipata shida, unaweza kuwa na habari nzuri lakini ikawa mizito kuzipeleka. Ukawa na habari za umbea, miguu ikakupeleka haraka haraka. Kuna watu ambao miguu haitulii nyumbani.
ukiwa na udaku wowote unaufikisha sio wewe. Shida ipo kwenye miguu yako. Huwezi kueleza habari za Kristo, huwezi kueleza miujiza ya Kristo, lakini habari mbaya una uwezo wa kuzipeleka. Miguu. Mwambie mwenzako miguu. Ndio inakusukuma unatoka ofisi mpaka ofisi kwa sababu ya umbea. Ndio inakusukuma unatoka chumba mpaka chumba, nyumba mpaka nyumba kwa sababu ya umbea. Shetani amebana miguu, ameondoa habari njema, ameweka habari mbaya. Na niko hapa kukuambia, tunamuomba Mungu wiki hii miguu irudishwe kwenye kusudi lake. Miguu irudishwe kwenye kusudi lake. Sijui kama unanielewa. Nipungie tena mkono wako. Sijui kwa nini Mungu akufunga habari kwenye midomo, alifunga kwenye miguu. Alo. Tutakuonyesha kimaandiko, wala usipate shida. Tutakuonyesha. Na ndio maana ngoja niseme kitu kigumu. Hakuna mchawi anayewanga akiwa na viatu, wote wanaendaga peku. Wenzetu wanatumia kanuni za rohoni kuliko kanisa lenyewe. Kila nyayo zako zinapokanyaga, hakuna mahali Biblia inasema kila soli ya kiatu chako inapokanyaga. Kila nyayo, wakitaka kuvuruga ofisi, wakitaka kuvuruga ndoa, watakanyaga kwa nyayo zao. Wanajimilikisha maeneo, wanajimilikisha mtu kwa kukanyaga. Na niko hapa kukuambia, kuna saa ya nyayo zetu zilizojaa mamlaka na utawala kukanyaga kwenye maeneo Mungu aliyotupa tuyamiliki na kuyatawala. Kuna saa hukanyagi kama mtu wa kawaida, unakanyaga kama Mungu alivyofunga nguvu kwenye miguu yako. Nipungie tena mkono wako kama unanielewa. Haleluya. Mwambie mwenzako tunaenda mahali. Mguse jirani yako mwambie tunaenda mahali. Mguse jirani yako mwambie tunaenda mahali. Mguse jirani yako mwambie tunaenda mahali. Mungu anazungumza na Waisraeli kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11. Kumbukumbu la Torati 11 24. Kumbukumbu la Torati 11 24. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Kila mahali mnapokanyaga, sio mnapopatamani, mnaporuhusu nyayo zenu zikanyage. Mnaporuhusu nyayo zenu zilizobeba umiliki, zilizobeba utawala zinapokanyaga, pamekuwa penu. Haleluya. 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 Sijui kama mnanielewa. Kuna maswali ambayo ninatamani tujiulize. Wangapi wanakumbuka wakati Yesu anaongea na wanafunzi kwenye kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 19? Luka 10:19. Nimewapa amri. Hebu sema amri. Wangapi wanakumbuka ile amri inasemaje? Sio kukemea. Nimewapa amri ya kanyaga. Nipungie mkono kama unakumbuka. Unajua inapokuwa ni amri, sio ombi. Alo. Yesu hakusema nawaomba mkanyage. Hakusema nawashauri mkanyage. Anasema no, nimewapa amri. Hili kila mtu anayetaka kumiliki na kutawala linamhusu. Kila mtu anayetaka kuutumikia ufalme wa Mungu kwa viwango vya juu linamhusu. Lazima nguvu ya kukanyaga nge na nyoka iwe kwenye miguu yake. Ipungie tena mkono. Mwambie mwenzako hili linakuhusu. Hii biashara ya kuanza kupiga ukunga mbele ya shetani, mwambie ni saa ya kukanyaga. Tutaenda kwa Mungu wetu na kutafuta hiyo mamlaka irudi kwenye nyayo zetu. Haleluya. Haleluya. Inapokuwa ni amri, lazima itafutiwe utekelezaji kwa haraka. Haleluya. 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 Kwa nini adui anawinda miguu yako? Nitajitahidi kutoa sababu 15 za kibiblia kama nitaweza. 15. Kwa nini adui anawinda miguu yako? Sababu 15.
15. Naomba nianze ya kwanza. And then Mungu akitupa neema tutaendelea na kuendelea. Jambo la kwanza, adui anawinda miguu yako ili kukutoa nje ya kusudi la Mungu na kuivuruga hatima yako. Adui anawinda miguu yako ili kukutoa kwenye kusudi la Mungu na kuivuruga hatima yako. Nisikilize. Treni ili iwe salama lazima ibaki kwenye njia yake. Haijalishi ni nzuri namna gani, lakini ikitoka kwenye njia, treni ile ile iliyokuwa nzuri inageuka nyanga nyanga. Madereva unaelewa, ukiendesha spidi nzuri kwenye lami, alafu kitu kikakutoa kwenye rough, kwenye lami ukaingia kwenye rough road, mwendo ule ule uliokuwa salama kwenye lami, mwendo huo huo kwenye rough ni mwendo hatari sana. Na shetani anajua, akiweza kukutoa kwenye kusudi, hatima yako imepotea. Na hawezi kukutoa kama miguu yako imesimama. Na ndio maana Daudi aliomba, anamwambia Mungu, moja ya kitu ninachojua, umeisimamisha miguu yangu panapo nafasi. Umeisimamisha miguu yangu panapo nafasi. Sipo tayari kuondolewa, sipo tayari kusogezwa. Umeisimamisha panapo nafasi. Ngoja nikuonyeshe. Twende kwenye maandiko. Kuiondoa kwenye kusudi. Kitabu cha Ayubu mlango wa 30 mstari wa 12. Ayubu 30:12. Anasema hivi: kwa mkono wangu wa kuume huinua kundi. Kwa mkono wangu wa kuume huinua kundi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mtu aliye na kitu, kwa mkono wake ana lengo la kuinua kundi. Angalia kinachotokea. Huisukuma miguu yangu kando na kunipandishia njia zao za uharibifu. Huisukuma miguu yangu kando na kupandisha njia. Hawaniachi hewani. Wanahakikisha kuna kusudi lingine. Wanahakikisha kuna kitu kingine ambacho miguu yangu inafanya nje ya kusudi la Mungu nilokusudiwa nifanye. Na nisikilize, ukielewa itakusaidia. Miguu yako ndio inahamua hatima yako. Naomba niulize swali. Wangapi wamewahi kumfunga kuku? Kuku tunamfahamu. Wangapi wamewahi kumfunga kuku kamba mguuni? Hebu nipungie mkono. Wachungaji mtaelewa. Kuna saa ukimfunga kuku kamba mguuni muda mrefu, ukimfungua, usipomrusha au kumuondoa kwenye lile eneo, anabaki pale pale. Kamba imeondoka lakini asogei. Kamba inaondoka mguuni inaenda kwenye akili. Kamba inaondoka mguuni inaenda kwenye akili. Maamuzi yake, uhuru wake, hatua zake haziwezi kusogea kwa sababu kamba imeondoka wapi? Mguuni. Kwa ukitaka kumsaidia, ukishamfungua usimwache. Mrushe, ataruka, atajua nipo huru. No, hujanielewa. Kuna rafiki yetu alikuwa anatuambia kule kwao India kuna mtu alikuwa anafunga tembo kwenye mgomba. Tembo kwenye mgomba. Tukasema, mwe, unatudanganya. Tembo, si tunajua tembo wanavurugu, wakipita migomba inadondoka. Unawezaje kumfunga kwenye mgomba? Anasema yule tembo akiwa mdogo walimfunga kamba, wakamfunga kwenye mguu, wakampeleka kwenye ule mgomba. Akafanya kujaribu kujiondoa akiwa mdogo, ikashindikana. Kwa hiyo akakuwa akijua mgomba ni mkubwa kuliko yeye. Akakuwa akijua ile kamba ikaondoka kwenye mguu, ikaenda kwenye ufahamu. Cheki, shetani akitaka kukuondoa kwenye kusudi, anasukuma miguu kando. Hawezi kuisukuma kawaida. Lazima aifunge mikatale. Lazima aifunge.
ili akusukume kando. Kwa nini? Kuna kusudi ulilobeba ambalo miguu yako ikiwa kifungoni haliwezi kuendelea. Ayubu 11. Ngoja nikupitishe kwenye mistari. Jambo la kwanza, kwa nini adui anawinda miguu yako? Kwa nini anaihitaji kwa nguvu? Ayubu 31:11. Niwie radhi. Ayubu 33:11. Ayubu 33:11. Ruhusu nitembee. Nikuonyeshe tu. Ayubu 33:11. Ili kama unaanza kuomba, uombe upya. Kama una kiu ya kupambana, upambane upya. 33:11. Ngoja tusome. Anasema hivi. Anasema hivi. Hunitia miguu yangu katika mikatale, na mapito yangu yote huyapeleleza. Hunitia miguu yangu kwenye kifungo, alafu ndio anakuwa huru kupeleleza mapito yangu. Wangapi wamewahi kusikia sentensi hii? Walimuibia nyayo zake. Nipungie mkono. Wamechukua nyayo zake. Kwa nini wana shida na nyayo zako? Ni kwa sababu wanahitaji uhuru wako. Wanajua wakibana nyayo zako, taarifa zako zote wanazo. Nitakuonyesha huko mbele. Kuna dada mmoja alienda kwa nabii kwa kujificha. Alipokuwa anatembea, nabii Elisha anasema, huyo ni mke wa mtu fulani, maana nimesikia sauti yake kwenye miguu yake. Miguu inabeba taarifa zako. Kwa hiyo wakitaka kukubana, wanachokifanya ni kubana nyayo zako, ni kuisukuma miguu yako itoke kando. Bwana asifiwe. Ndio maana Daudi akiwa amejaa upako aliamua kuiombea miguu yake. Zaburi ya 66 mstari wa 9. Daudi anaomba kwa mzigo kwa Mungu wake. Zaburi ya 66:9. Daudi aligundua, hii siwezi enda kawaida. Anasema, aliyeiweka nafsi yetu katika uhai, wala hakuacha mguu wetu usogezwe. Aliyeiweka nafsi yetu katika uhai, wala hakuacha. Aliamua kutuweka tukiwa hai, lakini pia alifanya kila anachoweza kulinda miguu yetu isisogezwe. Zaburi ya 121. Zaburi ya 121 mstari wa 3. Zaburi ya 121 mstari wa 3. Zaburi ya 121 mstari wa 3. Usiuache mguu wako usogezwe. Asiuache mguu wako usogezwe. Asisinzie akulinde. Mwambie mwenzako asiuache. Waambie watu wawili watatu asiuache. Waambie watu wawili watatu asiuache. Mguu wako ufanyeje? Usogezwe. Lakini pia asisinzie akulinde. Akulinde kwa ajili ya nini? Mguu usisogezwe. Akae macho usiku na mchana kuhakikisha mguu wako hausogezwi. Nipungie mkono kama unanielewa. Nipungie mkono kama unanielewa. Asiuache mguu wako usogezwe. Kwa hiyo kusudi la kwanza la adui kupambana na miguu yako ni kuua kila kilichochema, kuua kusudi la Mungu ndani yako na kukuondoa kwenye hatima yako. Jambo lingine ambalo adui anafanya, kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini anapambana na miguu yako? Ni kunasa nafsi ya muhusika. Ni kunasa nafsi ya muhusika na kumuondoa kwenye utulivu na kuharibu kusudi la Mungu ndani yake. Ni kunasa nafsi ya muhusika. Kunasa nafsi ya muhusika na kumuondoa kwenye utulivu na kuziharibu au kuharibu kusudi la Mungu ndani yake. Zaburi ya 56 mstari wa 6. Zaburi ya 56:6. Hukutanika, 1, 2, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameiotea nafsi yangu. Hukutanika, sio mtu mmoja, kikao kabisa. Wakimaliza kukutanika,
wanatafuta mahali pa kujificha. Alafu wanaanza kufuatilia nyayo zako. Lengo sio nyayo, lengo ni nafsi yako. Wana uhakika wakipata nyayo zako, wamepata uelewa wako, wamepata ufahamu wako, wamepata utulivu wako. Kwa hiyo wakitaka kuharibu nafsi yako, wanachotafuta cha kwanza ni nyayo zako. Ngoja nikupe mfano mdogo. Kuna watu ambao anaweza akaamka akasema Jumamosi, Jumapili lazima niende ibadani, lazima. Na akafanya maandalizi yote. Kama ni mume, mke ukamfanyia maandalizi yote. Ile asubuhi anaamka, unamkumbusha leo ni siku ya ibada. Naomba nalale tena kidogo. Utapigizana naye kelele hapo. Utaamua wewe kwenda ibada. Akiwa nyumbani, miguu ile iliyogoma kwenda ibada, akipigiwa simu na watu wengine ambao sio ibada, miguu inamruhusu shapu kushuka kitandani. Atavaa kama anawahi kuzima moto uliozuka mahali, atachomoka. Miguu ile iliyomzuia kwenda ibada, miguu hiyo itamruhusu akakae mahali pasipo pamani, ashinde hapo, akae hapo mpaka jioni, lakini haimruhusu kuja ibada. Sikiliza, kilichoshambuliwa ni nyayo zikaleta shida kwenye nafsi yake, ambayo inakosa maamuzi sahihi ya nini cha kufanya kwa muda sahihi. Jioni ikifika anasema, jamani, nimekosa tena ibada leo, lakini Mungu nisamehe tu. Jumapili inayokuja, yani Jumapili inayokuja, hata shetani afanyeje, Jumapili inayokuja lazima niende wapi? Ibada. Ananuia na wiki hiyo atazunguka akisema ibada, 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 ibada. Ikifika tena Jumapili, kwa sababu kuna waliokutanika, kuna kikao kilichofanyika kwa ajili ya nyayo zake. No. Nilikuwa naongea na mtu fulani, aliitwa kwenye interview. Wakamwambia, njoo saa 2 kamili. Interview ya kwanza alifanya vizuri. Ya pili, njoo saa 2 kamili. Mabosi wa kampuni wanaotoka makao makuu wanakuja. Njoo saa 2. Tuna uhakika wewe ndio una hii nafasi. Yule dada anaeleza kitu cha ajabu sana. Anasema wiki nzima hiyo akajiandaa kwa ajili ya interview. Akaweka mazoezi, akanuia. Sikiliza. Siku ya interview ilipofika, jana yake akaandaa na nguo, waza anaenda saa 2. Lakini jana yake akapasa akasema umeme unaweza ukakatika. Nikaamka asubuhi, sina nguo ya kwenda. Kwa hiyo akapasa, akaandaa na viatu. Cha ajabu, alipoamka hiyo siku, akajikuta anazunguka, anashika hichi anaacha, anashika hichi anaacha, anashika hichi anaacha, anashika hichi anaacha, anakuja kupata akili saa 4:40. Ndo miguu inamwachia. Akavaa haraka haraka, akaita bodaboda mbio, anakutana na waheshimiwa wanaingia kwenye magari na wamempa mtu mwingine ile nafasi. Wanamuuliza, ulipata dharura gani asubuhi? Anasema hata sijui. Yani ukiniuliza nimefanya nini cha maana, sijui. Tutakuja kukuonyesha huko mbele. Kuna watu ambao miguu imebanwa, hajawahi kuwahi mahali. Yani hata angejiandaa masaa 4 kabla ya tukio, bado atachelewa. Sawa, utaeleza unavyoeleza, huu ni muda wa Afrika, utaeleza unavyoweza kueleza. Tuje muda wa Tanzania,
Sawa, lakini kuna shida kwenye nyayo zetu. Wa Efeso wanasemaje? Utayari unaopatikana kwa injili ya amani unafungiwa kwenye miguu. Uvae huo utayari. Utayari unaokupa kufanya maamuzi kwa wakati, kufika eneo husika kwa wakati. Sikiliza, miguu ikibanwa huna utayari, na ukikosa utayari sahau kuwahi kwenye matukio. Nipungie tena mkono kama unanielewa. Nipungie tena mkono kama unanielewa. Mwambie jirani yako, miguu yako ipo salama. Muulize tena mwingine, miguu yako ipo salama. Muulize tena na mwingine, miguu yako ipo salama. Jambo la tatu. Kwa nini adui anapambana miguu? Jambo la tatu. Kuua kila kilicho chema kinachotakiwa kuzaliwa na wewe kwenye eneo ulilopo. Kuua kila kilicho chema kinachotakiwa kuzaliwa na wewe. Kuua kila kilicho chema. Kuua kila kilicho chema kinachotakiwa kuzaliwa na wewe kwenye eneo ulilopo. Ngoja tukupitishe kwenye mistari. Kitabu cha Ayubu 13:27. Ayubu 13:27 anasema, waitia miguu yangu katika mikatale na kuyaua mapito yangu yote. Waitia miguu yangu katika mikatale na kuyaua mapito yangu yote. Sasa utaelewa. Miguu ikibanwa huwezi kuzaa chochote chema. Watu wengi hawajui kwa nini Yesu, kabla ya kuwaruhusu wanafunzi kuondoka, aliwaosha miguu. Hakuwaosha mikono, hakuwaosha midomo, aliosha miguu. Na Petro anasema, hapana, mimi sitaki unifanyie hivi. Naomba nikufanyie wewe, maana wewe ni mkubwa, ni master, ni mwalimu. Unawezaje kuosha wanafunzi miguu? Hatuwezi kukubali. Alafu Yesu anamwambia, sikiliza Petro, hii sifanyi kwa mazoea, ninafanya kiagano. Asiyekubali kufanyiwa hili, sio shirika, sio shirika, sio shirika. Kuna kitu nataka mzae. Kuna kitu nataka kitokee mnapotembea kwenye miji ninayowapa. Lazima miguu yenu itakaswe. Vifungo vyote vilivyofungwa vikatike. Mnapoenda, msiende kama wakina Petro waliokuwa wanavua samaki. Muende kama wakina Petro wanaenda kuvua watu. Sauti yenu isikike, nguvu yenu itokee, mamlaka ya kiungu iwe tena ndani yenu. Kwa hiyo Petro, lazima ufanyiwe hichi. Uwe unataka au hautaki, lazima ufanyiwe hichi. Tutakuosha miguu Petro, kwa sababu wewe, tumeweka nguvu ya kujenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda ndani yako. Lazima tukuoshe miguu. Uwe na mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka kwenye ndoto unaiendea. Uwe na mamlaka ya kupambana na falme za giza kwenye eneo unayoendea. Huwezi kuwa nayo Petro kama nitakuacha uende na asili ya kwako, uende na nguvu ulionayo. Lazima nikuoshe miguu. Kwa hiyo adui akitaka kuondoa kusudi la Mungu kwako, anapambana na miguu yako. Anahakikisha ameiweka mahali. Huna namna ya kutoka, huna namna ya kuingia. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini jambo la nne, kumbuka nazungumza mambo 15. Kwa nini adui anawinda miguu yako? Jambo la nne, kumfanya muhusika awe mtu wa kuahirisha mambo kila wakati. Kumfanya muhusika awe mtu wa kuhairisha mambo. Ngoja niulize swali dogo. Wangapi wamewahi kupanga na mtu? Naomba tukutane mahali fulani saa fulani. Alafu inawezekana wewe umeshatoka na ulipo, umeenda mpaka lile eneo.
alafu anakupigia simu, samahani siwezi kuja, au anakutest kwa message, siwezi kuja. Ukimuuliza kwa nini, sababu anayokupa unagundua haina mashiko. Wangapi wamewahi kusikia watu wakisema miguu ilikataa? Nipungie mkono. Kwa kweli nilitaka kuja lakini miguu ikataa. Huku ndani nilisikia, nilikuwa na kiu ya kuja lakini miguu, mwambie mwenzako miguu ilikataa. Okay, hii utaielewa vizuri. Kuna watoto ambao wakati anaanza shule kalikuwa kanaamka saa nyingine usiku, kana kiu ya shule mpaka saa nyingine unakaambia lala tena, kakiamka kapo sharp, kanaenda kanaoga kanaswaki haraka haraka, ukimwambia kunywa chai anakunywa, saa nyingine kwa kulia anaona anachelewa shuleni. Baada ya muda, kwa sababu adui amebana miguu yake, mtoto yule yule aliyekuwa anaamka saa hii muda wa shule unafika mpaka ukamwamshe, na unaweza ukaita jina, wewe amka, naamka mama, unaenda unafanya mambo mpaka unasahau. Unagundua kumbe hajaamka, wewe umechelewa, unaenda unamvuta. Akiamka ni kama ni usiku kwake, anavuta miguu namna hii, anaenda mahali pa kuswakia, anaswaki mpaka mnasahau kama bado yupo, alafu ndo mnamuona anachomoka. Akifika ndani anavaa shati masaa, akimaliza unamlazimisha kimbia shule. Saa nyingine hata umpi uhuru wa kunywa chai vizuri, unamwambia kimbia shule. Namna anavyotoka mpaka afikie hilo gari la shule, Mungu saidia miguu. Akili yake inataka kwenda shule, nafsi yake ina shida na shule, lakini miguu haipo tayari, haipo tayari. Unaweza ukachapa, unaweza ukafanya kila kitu, lakini atarudia the same, kwa sababu shida haipo kwake, shida ipo kwenye miguu. Nenda kwenye ofisi, kuna watu walipoajiriwa walikuwa wanawahi mpaka saa nyingine bosi anasema wewe, unafika unakuta hata mlango haujafunguliwa. Siku hizi miguu. Mwambie mwenzako miguu, mwambie miguu. Kwa kweli huku ndani kuna saa nafsi inakusuta hivi, mimi naendelea kuchelewa mpaka lini? Kuna saa nafsi inakusuta na unajiwekea malengo, jamani, nisiendelee kuchelewa, hivi sio kawaida. Miguu, kesho yake miguu haikupi uhuru wa kufanya unachotaka. Unachokusudia na unachofanya ni vitu viwili tofauti. Unachotamani na kinachotokea ni vitu viwili tofauti. Shida ipo kwenye miguu. Tungekubandika mikono na miguu kama tusiposhughulika na kifungo kilichopo kwenye miguu, bado unabaki pale pale, unabaki pale pale, huwezi kusogea kwa sababu huna namna ya kwenda. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Zaburi ya 17 mstari wa 5, Zaburi ya 17 mstari wa 5, nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Nyayo zangu zimeshikamana na hatua na njia zako, lakini pia hatua zangu hazikuondoshwa. Efeso 6:15, Efeso 6:15, Efeso 6:15. Tuvae miguuni, tuvae miguuni. Efeso 6:15, naomba tusome alafu niseme jambo moja, tuingie kwenye maombi, tuendelee kumegua taratibu taratibu, tufike mahali pa kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe, haleluya. Kama una amani yako nipungie tena mkono, kama una amani nipungie tena mkono. Efeso 6:15 anasema hivi,
Efeso 6:15. Na kufungiwa miguuni utayari tuupatao kwa injili ya amani. Na kufungiwa miguuni utayari tuupatao kwa injili ya amani. Kwa hiyo kama tunataka kuwa watu wenye utayari, watu walio sharp, lazima miguu yetu itoke kwenye kila kifungo, ifungiwe injili ya Kristo kwenye nyayo zetu. Na hapo ndipo utayari utakapotokea. Hapo ndipo maamuzi sahihi yatakapotokea. Hatuna maamuzi sahihi kama kwenye miguu yetu kumefungwa mikatale. Hatuna maamuzi sahihi kama kwenye miguu yetu tumeondolewa kwenye kusudi. Jambo la mwisho kwa jioni hii. Kwa nini adui anawinda miguu? Ni ili kuondoa kibali chako na kufuta utambulisho wako. Ni ili kuondoa kibali na kufuta utambulisho. Kibali chako kimefungwa kwenye miguu yako. Kibali kimefungwa kwenye miguu yako. Kibali chako kimefungwa kwenye miguu yako. Na ili ukubalike lazima nyayo zako ziwe huru. Ili ukubalike lazima nyayo zako ziwe huru. Kuondoa kibali chako. Kuondoa kibali. Kuondoa kibali. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49. Mstari wa 10. Mwanzo 49:10. Mwanzo 49:10. Mwanzo 49:10. Kuondoa kibali. Mwanzo 49:10. Naomba nisome. Kuondoa kibali. Anasema hivi. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria katika miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye kumiliki, ambaye mataifa watamtii. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria katika miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye kumiliki. Tafadhali naomba ujumlishe na Kumbukumbu la Torati 33:24. Kumbukumbu la Torati 33:24. Kumbukumbu la Torati 33:24. Kumbukumbu la Torati 33:24. Biblia inasema hivi. Na Asheri akamnena, abarikiwe Asheri kwa watoto. Abarikiwe Asheri kwa watoto. Na akubaliwe katika nduguze. Apate upendeleo. Apate utambulisho. Na akubalike katika nduguze. Lakini auchovie mguu wake katika mafuta. Kama Asheri anataka kukubalika, kama Asheri anataka kubarikiwa kwa watoto, lazima miguu yake ichoviwe kwenye mafuta. Sasa nimesema nitakuja kuzungumza mafuta yanayotajwa kwenye mstari huu wakati mwingine, naomba nisiaguse leo. Lakini ili Asheri awe na kibali, ili Asheri awe na upendeleo, ili utambulisho wa Asheri udumu, lazima miguu yake iwe imewekwa kwenye mafuta. Ikibanwa utambulisho unaondoka. Ikibanwa kibali kinaondoka. Ikibanwa uhuru wake unaondoka. Nisikilize hii. Kuna watu ambao unaweza ukampigia mtu simu ukiwa mbali, ukazungumza naye, mkaelewana, mkakubaliana. Ukinyanyua mguu wako ukafika kwa uliyempigia simu, huamini kama ni yule uliyekuwa unaongea naye kwenye simu. Amebadilika, amegeuka. Ule ukaribisho, ule ukarimu, ule uhuru uliokuwa nao kwenye simu sio ulionao sasa. Kwa nini? Nyayo zako zimebanwa. Kwa hiyo kibali chako, uhuru wako haupo.
anaweza akakukataa, sio kwa sababu anataka kukukataa, lakini miguu yako inayo achilia taarifa zako, imefungwa mahali. Hana taarifa sahihi juu yako, hana maelezo sahihi juu yako. Kwa hiyo adui akibana miguu yako, anabana kibali chako, anabana utambulisho wako, anakuzuia hatua zako usiende zaidi ya ulipo. Mwisho, shetani angepambana kwa gharama yoyote kuhakikisha ya kwamba miguu yako inapita mahali ambapo yeye anataka na sio mahali Mungu anataka. Shetani angehakikisha kwa gharama yoyote miguu yako inapita mahali yeye anataka na wala sio mahali Mungu anataka. Na kwa sababu hiyo, angefanya vita kwenye miguu yako. Kuna watu ambao wamewahi kupata ajali zaidi ya mara moja kwenye mguu mmoja huo huo. Kuna watu wengine wanaota ndoto za vita kwenye miguu yao na wanapuuzia, wanafikiri ni vitu vya kawaida. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, kuna siku alikuwa amekaa kwenye biashara yake, asubuhi anaamka anagundua kuna watu wamezunguka ile biashara wakiwa peku, na anasema baada ya muda ile biashara ikatoka ilipokuwa ikaenda chini kabisa. Yeye alifikiri ni watu wa kawaida, lakini wenzao walikuwa kwenye mamlaka, walikuwa kwenye utendaji, walijua kutumia mamlaka walionayo. Nisikilize vizuri, vita inayopiganwa kwenye nyayo zako ni kubwa kuliko unavyofikiri. Adui anapambania hapo kwa sababu anajua ndipo palipobeba hatima yako, ndipo palipobeba kusudi la Mungu ndani yako, ndipo palipobeba utayari wa wewe kwenda hatua nyingine. Unaweza ukaambiwa nenda mbali, lakini miguu ikakuzuia usiende. Shetani akasema sawa, huko moyoni unakusudia kwenda, lakini miguu nimeifunga, huwezi kusogea. Simama kwa miguu yako, tuombe jioni ya leo. Acha tuendelee wakati mwingine. Simama kwa miguu yako. Ngoja tufanye mazoezi hapa jioni hii. Tufanye mazoezi hapa kwenye hii madhabahu jioni hii. Tufanye mazoezi ya kuiombea miguu. Inawezekana hujawahi kuiombea. Ngoja tufanye mazoezi. Tumwambie Mungu, tunaitamani damu yako iachiliwe. Nilikuwa nasoma habari za Spora, mke wake na Musa. Wakati malaika ametokea, Mungu ametokea anataka kumuua Musa, yule dada akamtairi mtoto haraka haraka na akachukua damu akairusha kwenye miguu ya Musa, alafu anamwambia wewe ni bwana harusi wa damu. Mungu alipoona damu kwenye miguu ya Musa, oh, maandiko anasema akageuza hasira yake. Lakini kwenye kitabu cha Walawi anasema anayetaka kutakaswa, kuhani atachovya kidole chake kwenye damu, alafu atapaka kwenye ncha ya kidole cha anayetaka kutakaswa. Nataka leo tuende kwenye madhabahu ya mwana kondoo, tuchovye damu ya Yesu kwenye miguu yetu, tuiambie takasika, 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 takasika. Tunachovya damu ya Yesu, tunachovya damu ya Yesu, ije kwenye nyayo zako, ije kwenye nyayo zako. Nguvu za giza, mapepo yaliyozibana yakutane na damu ya Yesu, mahali zilipofichwa, mahali zilipowekwa. Maana kuna saa nyingine wamezichukua na kuziweka kwenye mapango na kuziweka kwenye makaburi. Acha damu ya Yesu inayofuatilia, acha damu ya Yesu inayofuatilia. Yesu alimfuatilia yule mtu makaburini, akaenda akamchomoa huko. Acha Yesu afuatilie hizo nyayo zako kwenye pango lolote, kwenye ndo eneo lolote zilizofichwa. Niko hapa kukuambia tunaanza kuzirudisha nyayo zetu na kusudi la Mungu lilopo ndani yetu. Kama unanielewa, piga kelele yako kwa Yesu. Kama unanielewa, piga kelele yako kwa Yesu. Imetosha, mwambie mwenzako, imetosha adui kuonea nyayo zangu, imetosha adui kuonea nyayo zangu. Acha nguvu za Mungu zije juu yetu. Nipungie mkono wako, nataka tuombe hapa dakika chache. Nguvu za Mungu zije juu yako, nguvu za Mungu zije juu yako.
Kuna watu wanavita kwenye miguu yao, kusa nyingine hata viatu uvai, ukivaa unasikia moto, huelewi unatokea wapi. Acha hayo mapepo ya kuachie. Kuna watu wameota mara nyingi nyoka wanawadunga kwa chini. Acha hizo nguvu za giza zikuachie. Acha hayo mapepo ya kuachie. Acha hizo roho zikuachie, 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 zikuachie. Hata kama kuzimu amezimeza nyayo zetu, atazitapika, atazitapika, atazitapika. Yona kwenye tumbo la kuzimu alitapikwa, nasi tuna uhakika ya kwamba Bwana ataruhusu moto wake na malaika wanaosimama kwenye zamu waingilie kati jioni ya leo. Manda rama sika, rama shaka rama, rapa korama sika, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Acha walio mateka kwenye hiyo madhabahu ya kuzimu, acha walio mateka kwenye hizo nguvu za giza, mapepo ya ukoo yaliyoachilia damu ya wanadamu kwenye nyayo. Kuna wengine walipakwa damu kwenye nyayo, acha hiyo damu ya wanadamu iyeyuke kwenye nyayo yako, ije damu ya mwana kondoo, damu ya Pasaka wetu. Rama saka rama shaka ripako rama saka. Yesu asante kwa jioni hii, Yesu asante kwa jioni hii, Yesu asante kwa jioni hii uliotupa kuja madhabahuni pako. Tupo hapa kwenye madhabahu yako, tupo hapa kwenye madhabahu yako. Ulimnena Asheri, ulimnena Asheri achovye mguu wake kwenye mafuta, achovye mguu wake kwenye mafuta. Nasi tuna mafuta ya Roho Mtakatifu, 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 tuna mafuta ya Roho Mtakatifu. Tunaachilia hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye nyayo, ipite kwenye nyayo, ipite kwenye nyayo, ipite kwenye nyayo. Kila nguvu ya kisa, kila nguvu ya kisa, kila mapepo, miungu yote iliyoshikilia nyayo, pepo unayewaka moto chini, pepo unayechoma kwenye miguu kama sindano, Yesu ingilie kati, Yesu ingilie kati, Yesu ingilie kati. Ndio, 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 ndio. Pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka uliyepambana na miguu ya huyo mtu, pepo nyoka, pepo nyoka, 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 mizimu ya familia unayetokea kama nyoka unang'ata miguu yake, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Tunapiga hiyo roho, tunapiga hiyo roho, tunaipiga, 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 tunaipiga kwa moto na damu, kwa moto na damu, kwa moto na damu, kwa moto na damu. Endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea, ipitishe kwenye damu ya Yesu miguu yako, endelea kukemea, endelea kukemea, pitisha, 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 kazana zaidi, pitisha tu. Ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, ipo damu ya Yesu, ipo damu, ipo damu, ipo, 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 ipo damu ya Yesu. Ndio, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanatolewa kwenye hicho kifungo, kuna watu wanatolewa, kuna watu wanatolewa. Endelea tu, endelea tu, endelea tu. Kuna mtu anasikia kama vitu vinachoma, kama misumari kwenye mguu. Yesu, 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 hiyo vita imekoma, hiyo vita imekoma, hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita ya kipepo, hiyo vita ya kipepo, kwenye nyayo zako, kwenye nyayo zako, kwenye nyayo zako. Karamasika, kama umewahi kuota unang'atwa na nyoka kwenye mguu wako, sogea hapa mbele, kimbia. Umewahi kuota kuna nyoka anang'ata mguu wako, sogea, tunamaliza, sogea haraka. Mandaramasika, mandaramasaka, ripa pasaka, kimbia, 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 kimbia. Umewahi kuota
acha tuiambie madhabahu ishughulike, acha tuiambie madhabahu ishughulike, acha tuiambie, acha tuiambie, acha tuiambie, acha tuiambie ishughulike na hiyo roho, ishughulike na hilo pepo, ishughulike na kinachokuondoa kwenye mamlaka, kinachokuondoa kwenye mamlaka, kinachoiba mamlaka. Yesu ashughulike, Yesu ashughulike, Yesu ashughulike, Yesu ashughulike, Yesu ashughulike. Roho ya nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka, unayepambana na hizo nyayo, pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka kwenye nyayo, pepo nyoka kwenye nyayo, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Hizo kamba za kuzimu, hizo kamba za kipepo zilizokushikilia, zivunjike, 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 vunjika katika, katika rapapasaka. Ndio, endelea tu, kuna kitu Mungu anafanya, kuna kitu Mungu anafanya, kuna watu wanasikia kama moto. Endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu. Rapapasaka, rapapasaka, rapapa. Hakuna mzimu utakaosimama, hakuna uchawi wala uganga utakaosimama. Endelea, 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 endelea. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu iko hapa, inapita, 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 inapita. Rama mama mama, rapa pasaka, rama mama, rama saka, ripa papa, rama shaka, rama saka. Ni kama umeme, ni kama umeme, ni kama shoti, inapita, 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 inapita. Shoti ya kimungu, shoti ya kimungu. Shetani uliyekaa, uliyetawala, Yesu, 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 apigane na hiyo roho, apigane na hiyo roho, apigane, pigana Yesu, Yesu, pigana na hiyo roho, pigana na hiyo roho, pigana na huo ufalme wa giza uliopana nyayo zake, uliyepana hatua zake. Ndio, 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 ndio. Kuzimu inatosha, kuzimu inatosha, kuzimu inatosha, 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 inatosha. Enough is enough. Come out, come out. Toka nje, toka nje, toka nje. Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, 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 damu ya mwanakondoo. Inapita, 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 kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus. Moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto, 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 kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu, kwenye miguu. Fire, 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 fire. Mwachie, mwachie. Hama kwa jina Yesu, hama kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Fire, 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 fire in the name of Jesus. Moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo, moto huo. Unapita, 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 unapita kwenye nyayo, kwenye nyayo, kwenye misuli, kwenye misuli, kwenye misuli, kwenye misuli, kwenye misuli, kwenye misuli. Yes, yes, yes. Damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu. Inapita kwa ajili yako, inapita kwa ajili yako, inapita kwa ajili yako, inapita kwa ajili yako, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru umeshuka kuhudumia watu hawa. Na kwa mioyo yetu ya kukushukuru sasa Mungu tunakuomba uturuhusu tukaweze kutoa sadaka hizi ziwe harufu ya manukato katika kutakasa nyayo zetu Yesu Kristo, na mafuta ya kukanyaga katika kuingia nyumba zetu na mahali popote utakapokanyaga kwa nyayo hizi. Mungu tunakusihi sadaka hii itakayotolewa iwe sadaka ya kuendelea kutakasa nyayo zetu na kuweka nguvu mpya mahali popote utakapopapita. Ni katika maofisi yetu, ni katika milango ya nyumba zetu, ni katika vizingiti vya magari, mahali popote Yesu tunakuomba. Sasa ukaondoe vifungo ambavyo vimekuwa vikiwafunga watu wako. Baba mtakatifu tunakusihi, takasa pia na viganja vitakavyoshika sadaka ile na ukaipokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Na Bwana akubariki na kukulinda. Akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi rudi taratibu pale, shika sadaka yako. Wakati praise team wakitongoza, toa tu sadaka yako. Amen. Amen.